Ahlan wa sahlan wa marhaban Hassan Mwana Ali hapa. Nimefurahi sana kuja ofisini hapa kwa rafiki yangu Sheikh Salim Swale. Karibu. Huyu ndio Salim Swale akituhoji siku si nyingi, sasa hivi anasimamia kitengo cha mawasiliano katika ofisi hii, unamuona pale mwenyewe waziri. Mzee wa kazi. Mzee wa kazi, Msali Abdavadi. Umesema ni kijana wapi? Mululu. Na weekend hii mtakuwa Mululu pia. Na Salim Swale. Hapo mlikuwa wapi? Ni hapa hapo ofisini. Hapo ofisini. Kwa hiyo Salim Swale tutakuwa naye weekend kuanzia saa 1 mpaka saa 5 bahari ya elimu. Tutajua mawili matatu kazi yake na nini kimebadilika. Unaambiaje Yamasa Salim? Mambo yatakuwa babu kubwa. Hapa ndipo wanasema, sio? Kuanzia saa 1. Kuanzia saa 1. Njoo tupige picha. Njoo hivi. Wewe ushapiga